hakika 2027 ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo leo tuangalieni kuuza chama, mambo ya siasa ya 2027 itawagawanya tafadhali wa chini. Alafu kile kitu kinachosikitisha Isan kana mpenda Isan, nini wale wetu sasa ndio mnapigana nini? Wacheni. Unajua siasa itajipanga yenyewe. Sasa mimi nashukuru kwa leo tumeamua tuuze chama, na nawaomba hata wale ambao bado mbaki nje waingie kwa chama. Tunawakaribisha sisi kwa chama. Tunataka watu wote. Unajua rais alisema anataka 2027 Raila akose hata agent. Para ir a la materia.